wenye mna travel na mimi. Rais akiwa wa kabila yako kuna kitu inakufaidi. Sasa hii kuna watu wa kabila zenu wamewekwa kwa serikali. Kuna kitu itakusaidia. Will it help you get a job? Will it help you start a business? Rais alisema hivi, wacha niiseme kwa sauti yake. Sasa hawa mama mboga na hawa watu makanga na hawa vinyozi na wale wabeba beba, sasa hawa wote wanaweza kukopa deni ya serikali bila interest ili waweze kujiinua. Hebu nione hapa nani amepokea hiyo deni ya serikali bila interest? Kuna mtu hata mmoja amepokea? We need to reach a time mahali tunamaliza uongo kwa siasa yetu. Mimi sitaki kiti na sijakuja campaign. Si ati kuna kiti ya siasa nataka. Na si ati kuna kitu nilikuwa nimekosa. Hata leo asubuhi nimetoka K24 TV, nikawaacha gari yangu na driver hapo nje kwa sababu najua DCI wanaweza nifuata. Kapiga raundi kakuja nikaingia mat. Lakini nina take opportunity as a person mwenye amekuwa na hiyo bravery ya kuongea, especially sahi wakati watu wanashikwa na wanauawa. Msituone sisi vijana wa Kenya kama maadui. Hawa watu wamesoma na hawana opportunities. Hawa watu wako na brains lakini wanaambiwa waende wakajenge nchi zingine. Ati watalipiwa fare ya ndege. Mbona tusi improve Kenya yetu, to grow country yetu hapa? Nyinyi venye mmenisikiza paka sahi, hii akili mnaweza taka iende kujenga London ama ijenge Kenya? Simu nijibu, msinyamaze hivyo. Venye mmeniangalia, hii akili yote niende nikajenge Dubai ama nijenge Kenya yetu hii? It is better we build our country. Hii energy yote yetu tuko nayo ni better tujenge country yetu, si ndio? Ama ni aje? So watu sahi wana struggle, watu wako na stress, watu wako na depression. Najua mnasikia kuna vijana wamekufa mtaani. But nataka niwaambie hivi, watu wanakufa na stress na depression.